min umati, na nikamwona mtu katika umati wangu, intaha, amekoma, min abwabi aljanna, milango ya peponi, fahulati alabwab dunahu, ikafungwa milango maskini chini yake, wewe ufai kuingia peponi. Kashafika pale milango ya peponi, lakini fahulati, ikafungwa alabwab dunahu, nyuma yake hajaingia. Faja'atu shahadatu an la ilaha illa Allah, ikamjilia yeye shahadatu an la ilaha illa Allah. Faftahat lahu alabwab, ikamfungulia yeye ile shahada milango. Faadkhalatuhu aljanna, ikamuingiza peponi. Manaelewa? Lakini kila likitamkwa tamko ili janna, papatika, bimbilika, lia kuitamani, na kila ikitajwa moto, lia, ogopa kukimbia. Sikia hivyo hivyo. Waraitu nasa, nikaona watu, tukradhu shafahuhum, yanakatwa kwa mikasi madomo yao. Fakultu ya Jibril, man haula? Ifakala, almashauna bin namima baina nasi, ni wale wanaotembea kwa kufitini kati ya watu. Waraitu nasa, nikaona watu, tukradhu shafahuhum, yanakatwa madomo yao kwa mikasi. Fakultu, nikasema, ya Jibril, man haula? Ni kinaani hawa? Kala, almashauna, ni wale wanaotumbia sana, bin namima, na fitna, na kusengenya baina nasi, kati ya watu. Waraitu rajula ni muallikina bi alsinati, nikaona watu wametundikwa, wametundikwa juu kama nyama ya ngombe kule kubucha, bi alsine, kwa ndimi zao. Fakultu, man haula yaji, ni kina nani hawa? Kala, haula iladhina yarimuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu. Subhanallah, wanawatukana waumini wanaume, wanawatukana waumini wanawake, pasi na mambo ambayo wala hawakutenda watoto wa watu. Mwanaelewa? Lakini dhakarahu Suyuti, ametaja hadithi hii Imam Suyuti, aidha fi kitabi Sharhi Sudur, katika kitabu Sharhi Sudur. Sha Mwenyezi Mungu atujalie tukipate kitabu Sharhi Sudur, eh? Tumaliza hapo mbele kidogo, eh? Wakala akharajahu Tabarani fiha, ametoa hadithi hii Tabarani fil Kabir, katika kitabu Al Kabir. Wal Hakimi At-Tirmidhi fi Nawadiril Usul, katika kitabu Nawadiril Usul. Wal Asbahani, na Imam Asbahani fi Tarhib, katika kitabu At-Tarhib, eh? Inshallah kesho tutaendelea hadithi ya tatu katika zile hadithi saba zilizokusanya manufaa mengi na faida nyingi. Lakini ndugu zangu, naomba Mwenyezi Mungu inshallah, popote mlipo, darasa hili tuzisikize, tuzipatilize, tukemeleke nazo, tuogope kupitia hizi, tufuate jamani. Faida ya kusoma pasi na kutumia hakuna faida, na ni hatari na ni laana hasa. Inshallah Mwenyezi Mungu tujalie tusome na kutumia, tusome, tuogope, tuache mambo mabaya inshallah, kwa taufiki ya mwenye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na swahaba zake na baraka za mashehe zetu inshallah. Walhamdulillahirabbil alamin.